Mutore chua bambili ama hatutu ziko tawala ni mbovu hali ni mbovu tawala. Kaina kendro atanga ndila taifunga ni mutore spanziza tu. Ntaku kazi shikalenta tu. Ngulu haingiri sukuni abada wala khatiri kuona si. Na asini mwatania inakulaka kitu. Jisa inakula uwa nakupandua sharika nakucharo. Na hiyo ni khalta. Si inakufanyo gari ni sharika nakufanyo. Bar ni mbovu saa hii kosa lakini bar skuza koranga sero kumara. Ile pepo sabu pepo hii mujuru le solo. Ni pepo ya anti wadwa yone sawa wadwa dunansi. Motoro te zenzelo, motoro na ujino te salama, tawala hana kunangalika. Lelo chiziarete suku ya nkuru ya ansi yiko karkamoi wa mini katike pamoi na lfuo ziko motore wa ufanyirizu wa kazi ya ansi ya bahari muhiri wa katike shkodere na moi karkawantro huzo huzon si karkasuku ya mini katike chambire ahwari jisayo yiko na shkodere moi karkawantro wanakuronsi na e chambire ahwari jisayo jisayo yiko shkodere na manakuda wawiri ufanyo kazi ya bahari khasa urasho motore wa chambire kuwa yiko dipunkuru kanalero muti chikipa javi ya mini mezi wa iwa ifinikililo mangangamu inakuvuma ipepo motore zot ningi itasikenda baharini kana yosheriba ni motore moa ambo mbili tatu na iyo ni moi wa shishiro wanafunzi wako karkamoi wa mini katike ufanyo kazi ya bahari dipu kakisani wakti yao hutobo onsi wakti yao hutobo wansi huwa wa mudibuni na wakta upoto wansi ningi hazuziki na iyo ni moi dipu wa shishiro wanaktahajo wanafunzi wa mini kalmatowa kuretelewa kampani ama shirika nkulunkulu jisawo kupata kazi wana wako wanafanyo kazi takribu ni wana 300 ila 400 isa hali wa karento nao wanaowake wanaoreri wanaowana brawa ina Qadir Abdullah hiyo mbra wale yasi wala yasumbilizi walikuwa hagai mashallah babu alhamdulillah zwali kusiachia lakini yana lelo yondoshe pepe moyo lelo mbe munti zimai batawala mutore tano tukwa zingilo Torentano hizo nangu moe yile sabakine. Nansi ya hapo. Sababu ile pepo sabu pepo hii mujiru le solo. Mi pepo ya anti wadua. Yone sa wadua. Nansi. Be yana iwaluko wabomu wa shkali ntartawa uspeta. Lelo tena hawali mujiru na uhachisi. Hali embe. Lelo kuzimu wifini kilile. Na kuona iwa hata na kuonua. Na iko pepo zaidi. Chua jisi wa intarajai nikisai. Sile. Chua jisi wala iyo yonti shikamene na mujiru sabu je. Lakini. Yiko mujiru sula isa sula ta kuleta ansi uji si pepo chisula nango yiko kaza kuleta ansi si diye yu trako na shika nae si isa wakti uyu yana yuzi lero bei yiko yi bei chua lamna ili ya lea bei huwa ni gali hata ntartahu za mbila nusu songole ni uwa ni dolari ntatu mkulkola na uni mbila nusu baadhi ya wandu wano kata zuko baadhi ya ansi apa baadhi ya kuyo mchipa utaro venao kabari kabari Habari hizo ni ngulu tu ngulu inayowa antangu soba isa ifanyiza ni shirika utalo utalo utatapata vifunu unganya unganya chua chiti chimoye na au henda ipelekela mkodisho ipatila kujama Sabe shirika utala chua zimele wasi sabo bilkuli hapa ngulu Haa bilkuli hapa utalo ngulu utalo ndio nansi mbaliba kwa watila yoyo sa diyo pansipa zilu hapa kanda awali zamani za kanda ngulu sa sitio ningi isa zamani hizi khairati ya bamoe ziwele hapa ziwele utangu maanae sabwe wanadamu chao badilishile wanamshukura mujitu na au shukuri ziwele hapa wajualini hagai kwa mwara sikoza mbe wando wenye kukoza sawa hadusi ya chisi isu kazi zito wada sabwe wa sita mezi shirini ama wa sita mezi wadani khamsa wadani akhirie lakisiku ikumi jisio na uraja kwa ayo na kistawa kistawa kwa ayo kwa ayo Lero si ni gari. Nini sababu kwa sababu gani au kwa doka gari? Maana leo sio ni mwata nini wanataka muini. Kasize, nansi maana itawala tunko chote loa maana kama hala kule. Inakula ka hapa inakula wanzi. Usolo wani tena nansi maana au wanza mwata ni chao ikusire. Kasize hapo tena kwa kwa mahala inge lakini chao maana nsi hiyo sura bayasi na kupendo kana maana isa si wadwa ina ini wadwa ngulu haingiri sukuni abada walai khatiri kuona si na asi ni mwatania inakulaka kitu jisa inakula uwa nakupandua sharika nakucharo na hiyo ni khalta si inakufanyo gari ni sharika nakufanyo mb
mbele suluhuwa ni dobu la kurangala maana ya dobu shaabi wa ikusire wanakula kanusu dolari hapo tena na uze sharika na pezi diri lakini chwa shaabi na kulizuwa maana ya si hile hile na kuona maana ya si songoro dolari intatu na kuona aina hao ni kikitu na kuwetu hata watu wa mahala ingine ahi takuwa ambira maana ya jawabu iza ana kufanyo maana ni khalti le nini sabo menye haki batasa takikutra be menye haki na ikute na agensi ya ina suilo karakisi hapo tena yu ziyada na tari kujawabu hizi kuwao na kureta masura afdali afdali yao ni hivi ndume ina sete mwenye mipi na tumwa salamu kwa TV Baraba bahari ni mbovu saa hii kosa lakini bahari kusikusa kwa ranga sero kumala tambire inshallah watambe sume na fitua kuhaba na ingi maisha mashallah masuwa mujitu lakini sikusa kwa ranga sero bahari haribu tumwa mizu chumala bahari hii kuchina uraja kwa kwa chula shuwari inshallah taala sisi na tawala Sisi ndio tawala shpara siningi na masakina unoratira tambire inshallah taala kitu kwa tarajaka mujitu mujitu shal radhi inshallah taala baru kwa sura kwa ona kwa padwansi inshallah taala salamu na unoratira inshallah taala zero kutimo ifishe magangamu lo kuonoa lo pepo ni zaidi lero lo kuzimu zaidi pepo bar lo zaidi ndo shalo inshallah taala dibi lakini soja mujitu tukifisa sochi ndo inshallah taala na kwa pas Rahman wengine wa TV Barana kwambaye nenda ni mbele inshallah taala hasa salamu na mkome Umar Haji Sufi Umar Barawi na mkome salamu menzawa na wengine wako ala wa Raboke na mkome salamu wote na menzawa na ina mkome Abdurrahman Hamza Mablana salamu na mkome ina kula kaka Asante na kwa Abdullah ina Muhammad Sheikh wallahi bahar lelo tatu ni mbovu Sichi kuontitu si Rermanya masikini, wante wako mimutore, wante saa ya kuontitu nakenduwa mahala. Tawala si hali na kuona ni mbovu, tachina kazi, aya kazi, tachina mahala ingine ya sikenda ni pepo zaidi tawala. Kuwa sichi na Rermanya na ukulangalo, usuluwa wakti mepe hata. Hawanyua wachindu, sichi kuona mara hawanyua wachindu, lagi mundu wakumbuka Rermanya bantaku. Isa chwa kisi ipepo nani, tankenda bahari ni nani na wake na wana, wana takbira iruzi. Walahi, sasa mujitu wa murilo mara hujashpindi, mara hujala kuja, wahatashpata wakti mwoi kijila, alhamdulillah mahatisha mujitu utoshi. Mashfanyai maza, mahala inge ya sikenda chindaba. Isa ni nazodipo mbili chiva, itozela chwa bahari wele mbofu, nakto wachindu, chwa iwele sura, chupatuwa misi mingi, nako wachindu. Nako mahala ya sipeleka na chindaba, chupatuwa nsiningi. Mo dolari ine bahai pita umisi mijotari yaani wano mikulu. Mo dolari tuwa ningi mo dolari ine tusi huzo. Tena dolari ine nahtinda shidhali wa, nafanya kujakuwa, yasi ifanya panta chena. Mo danta kuchindu atilika. Wantu wana kudusato, watakudusato kirka TV Barawa. Wallahi wantu. Wantu wako wante na kwa dursatani kawa kuwa ura. Shpachwa wana hatuma chindu rermanya suluwalu wa maskini. Wantu masakini rermanya. Hata sikumanda kuwa langaro. Kuwa wana saidoa. Inawe haba inawe ningi yo itakula wakamu kono kwa kwa saida Rermanya. Ziko mutore mapezi la zero. Mutore chua bambili ya mandatutu ziko. Tawala ni mbovu halie ni mbovu tawala. Ahsante. Taina kenru hata ngandila hata ifungaye ni mutore spanziza tu. Ntaku kazi shikalienta tu. Ahsante na kutha. Hai, shukran. Inaya Abdusanaya Abdu Awikar. Nile kwa ya kuransi niro. Nangale suku. Maana nsi ningi rayiko. Isa so waktansi upatrowa. Isa maana ya tawala ni mpepo, amire, isa ni ilo kulansi ni ilo mi, tawala ni mbobo maana ya mbatera zina kadira kenra, motoro te zenzelo, motoro na ayu jino te salama, tawala rana kunangalika, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Asante shukran msikubili izi sini haba ni watu huwa wanakulosi watu huyu huwa sidi gari huwanae na kazi mayuna kwa tuwa rayiko. Wala mbe kazi mbe mina rayiko wanru wakalento bila kazi wakalento raku shishilo kazi. Lakini pesa na awa pesa nrako kazi dari yiko pesa laani yiko. Mwile isi tena awa madamu wakul muru mamile mujito kudaku mujito chindru. Maana kodi ni jisio maana. Asante shukrani jazakallahu khair. Asante. Barnamichi lero chitalile katarafu ya kulangala ahwali ya bahari ya mini na wanafunzi ufanyo kazi na pamoi suku nkulu ya mini ahwali ya jisasiki wa shkodele na wantru baadhi wa ilokulansi na baadhi huzonsi na baadhi ufanyo kazi ya tawala wachambile ahwari chisayiko na chisamekhe na mbiro jave ya mini lero iwa ifinikile magangamu na ipepo inakufumo zaidi mputore ningi itasikenda tawala barnamichi chikine tulo ndimi hasa na buawaile kamen marwareko
Ahmed Said Rashid pamoja na mkono Hamzone Sharifali pamoja na Mohamed Dine Mohamed Jifai hata sichana tena programu shikambaye ambao mozi to hii wote vitu chini na kunambira timu ya TV Barawa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.